niko hoi, nimezidiwa kabisa, nguvu hazipo. Gari hiyo ikaja ikanichukua, tukaenda Sorwa. Uchungu ukaja jumla jumla, nikamzaa Kurwa. Ila nilipimwa nikaambiwa kuna wawili. Dokta akasema twende wapi? Shinyanga. Akawapigia wa Shinyanga. Yaani nilisikia woga, nikafikiria kifo. Nimezaa Kurwa, ndoto hajatoka. Bora nizae salama. Nikasukuma, Mwenyezi Mungu akanisaidia. Akatoka doi. Nilipofika hapo kwenye mapokezi, ninao wa Kurwa na Doto. Nikaenda odini. Damu ilikuwa inanitoka nyingi. Ungekuwa upo usafiri, sijui ningefanyaje. Sijui ningebebwa kwenye baiskeli. Ingekuwa hakuna huduma hiyo, mimi ningetoweka duniani. Ninashukuru sana kwa kuleta huduma hiyo.